Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu ala alihi wa sahbihi ajmain, amma baada. Ndugu zangu katika Nado Online TV, karibuni sana katika masomo yetu mbalimbali. Leo tutakwenda kufundishana tena sehemu ya pili katika miujiza na maajabu surati Ar-Rahman. Tumefundisha surati Ar-Rahman katika sehemu ya kwanza, tukatoa baadhi ya fafanuzi kwa yule ambao mwenye kuhitaji rehema za Allah tabaraka wa taala ajilazimishe kusoma surati Ar-Rahman sana. Lakini yule ambayo mwenye mitihani, mwenye mikosi, mwenye mabaraa, mwenye dhiki, mwenye shida mbalimbali, ziko njia ambazo nilisema tutakuja kufundishana katika sehemu hii ya pili. Hivyo napaswa kusikiliza kwa makini ili mimi na wewe tuweze kufaidika na kitabu kitukufu cha Qur'an. Ndugu zangu, surati Ar-Rahman unaweza ukamsomea jini ambao amepanda hawezi kuongea. Sawa Kama kwa mtu amepandisha lakini hawezi kuongea. Zikariri hizi aya tano za mwanzo kusoma tu ya Rahman al-Qur'an khalaqal alama wa bayan. Mpaka ukifika hapo zirudie mara nyingi. Yule jini kama hawezi kusema, labda kwa vifungo, ama ni jeuri tu mwenyewe, ama lani ametezwa nguvu, basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu hataweza kuzungumza. Wapo waganga wanatumia dawa, sijui wanaweka kiwembe, wengine kisu, wanafanya hivi na mambo mengine tofauti. Lakini kwenye Qur'ani huwa unasoma tu Ar-Rahman au la, unaweza kusoma idha ulqu fiha sabila wa yaqulu takaru tamayyazu min al-khayr kullama ulqa fiha fawjun sa'alahu khadalatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhir fakadabna. Hivi ndipo katika surati Muruki pale chini inshallah unaweza kuirudia na hii hizi aya mbili hizi sawa. Mpaka qalu law kunna nasma wa naqilu ma kunna fi ashabi sahih, kurudia mwisho aya hizi kama aya mbili hivi unatokuwa unazirudia na surati Ar-Rahman kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 5 kwa uwezo wa Allah tabaraka taala. Utafanyaje kwa wewe mwenye shida, kwa wewe mwenye madeni, wewe mwenye dhiki, hata kuwa na madeni karibu na pofu la bahari? Sheikh alituambia mwenye kusoma sura ya Ar-Rahman kwa mtaratibu huu, lau ile kwa mtu anadaiwa na dunia mzima, Mwenyezi Mungu atamtia rehema na ataweza kuondosha haya madeni yake. Au la, wewe unawezekana una vifungo, una dhiki, una mitihani, umekwama, shari zimekuja, mikosi na vitu vingine tofauti. Fanya hivi, swali rakaa 2 za haja au qiyamul layl. Sababu dua hii inafanywa usiku. Swali rakaa 2 za haja au qiyamul layl, kisha endelea na visomo vyako na na tasbihi zako kana kwamba unaswali swala ya kawaida nyingine. Baada ya kutoa salamu sema astaghfirullah mara 10, sema la ilaha illallah mara 10, kisha mswalie bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 71. Hii usifike mara 100. Mswalie bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100. Au la, fanya hivi, soma astaghfirullah mara 10, sema la ilaha illallah mara 10, mswalie Mtume mara 10, kisha weka nia yako, makusudio ya dua yako. Baada ya hapo anza kwa kumswalia tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 71. Baada ya hapo soma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Dua hii utairudia mara 21. Baada ya hapo soma surati Ar-Rahman mara 3. Soma surati Ar-Rahman kuanzia kwanza mpaka mwisho mara ya kwanza. Soma tena kuanzia ya kwanza mpaka mwisho kwa mara ya pili. Soma tena kuanzia ya kwanza mpaka mwisho kwa mara ya 3. Kama utapata bahati unaweza kwa na boko yoyote ama hudi yoyote ukawasha, itakuwa ni aula zaidi. Lakini hata ukikosa, fanya hii dua kwa kuwa na yakini kabisa unachokifanya Mwenyezi Mungu anakusikia na anakuona, atakujibu idhnillah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, usikose na vitabu vyetu popote pale duniani kwa Dar es Salaam, unaweza kupata Mbagala za Kiev. Lakini kwa mwanzo Geita, Mtwara, sijui wapi huko, unaweza kuwasiliana sisi ili wewe na mimi uweze kufaidika na hizi elimu. Lakini unaswali, ushauri na maoni, inshallah afanikum. Lakini unaweza kupata kitabu kimoja kwa 20,000 ama vitabu vitano kwa 1,000 ama vitabu 12 kwa 150 tu peke yake, mimi nitakajisomea upate fawaida mbalimbali. Qur'ani ndugu zangu inafanya jambo lolote. Sawa. Qur'ani unaweza ukaitumia katika tiba, unaweza kutumia katika kinga, unaweza ukaitumia katika kuondosha mitihani. Wewe una jambo unataka kumwomba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, soma Qur'ani. Lakini utasomaje? Ndio hapo Allah tabaraka wa taala tusema fasalu ahlu dhikri in kuntum la ta'lamun.
waulizeni wenye kufahamu mambo. Ikiwa yeye mjui, usichukue tu kaanza kusoma tu msahafu huu, mwisho wa siku ukisoma tu Qur'ani unapata thawabu, utalipwa na hivyo Mwenyezi Mungu atakujalia rehema zake. Lakini ziko ababi na njia maalum za kupita. Wakati wewe unaweza ukasoma msahafu mzima, kuna mtu anaweza akasoma hapo ikhlasi zake 3-4 na makusudio yake yale aliyokusudia akayapata. Nasema mashekhe, mwenye kusoma Qur'ani kila herufi moja analipwa, anapata baraka, anapata neema, anapata riziki, anapata kila kitu. Lakini mwenye kusoma Qur'ani mzima atapata faida, mwenye kusoma robo atapata faida, mwenye kusoma baadhi ya sura maalumu kwa utaratibu maalumu naye vile vile atapata faida. Kwa hiyo inshallah tuzidi kusoma na tuzidi kuuliza. Haya leo ni machache uliojifunza katika Surati Ar-Rahman. Nenda kaulize mashehe Surati Ar-Rahman ina faida gani, ndipo wazenu tuliweza kufanikiwa na tukajua baadhi ya mambo haya wewe na mimi tunaweza kujifundisha leo. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.